Aboubakar Moussa Kounenge. Kiapo cha utii. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge na hapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha kuhifadhi siri. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge na hapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nathibitisha kwamba nimeapa hapa Dodoma leo tarehe 16 Julai 2020. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge na hapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aboubakar Moussa Kounenge na hapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.